Nadhani wewe ni shuhuda wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye upande wa burudani. Wasanii wametoa nyimbo zao hapa katikati, na kiukweli kwa asilimia kubwa nyimbo hizo ni nyimbo kali sana na ni nzuri sana. Mfano Harmonize ametoa wimbo wake, lakini pia Ali Kiba akiwa amemshirikisha Bien wametoa nyimbo yao, ni bonge moja la ngoma, nyimbo ambayo kiukweli inafanya vizuri kwa sasa kwa East Africa, lakini pia kwa Afrika kwa ujumla. Lakini pia Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz ametoa nyimbo mbili kwa mpigo, ya kwanza ikiwa ni Happy na ya pili ikiwa ni Joy, ambayo amemshirikisha msanii Juma Jux. Najua kuna maswali kadhaa nimekutana nayo, kwa nini Diamond amefanya collab na msanii wa Tanzania zaidi ya mara mbili? Unajua Diamond ni msanii ambaye focus yake kubwa ilikuwa ni international, you understand, lakini pia kufanya collab na msanii wa ndani zaidi ya mara mbili ni kitu ambacho sidhani kama kiliwahi kutokea. Yani either collab amefanya mara moja, mara mbili, lakini zaidi ya mara mbili hicho kitu sidhani kama lishawahi kutokea. Lakini kwa Juma Jux imekuwa tofauti. Diamond amefanya collab zaidi ya mbili. Tumeona kwenye wimbo ambao alifanya mara ya kwanza Enjoy, Ngoja ni Enjoy, nyimbo ikaenda viral sana, lakini pia Jux akaja kumshirikisha kwenye nyimbo yake, na sasa hivi hii ni nyimbo ya tatu Joy wameachia. Na kiukweli ninavyozungumza na wewe, wimbo wa Joy unafanya vizuri sana kimataifa, hususan kwa nchi kama Nigeria. Yani sasa hivi ukienda Nigeria, wimbo ambao unasikilizwa zaidi, watu wanaofanyia challenge zaidi ni wimbo wa Joy ambao Diamond Platnumz amemshirikisha Juma Jux. Unajua nadhani kama nilivyosema hapo awali, Diamond ni mfanyabiashara ya muziki, anajua soko linataka nini, na ukisikiliza nyimbo ya Joy unaona kabisa Diamond ametia kuna Nigeria fulani hivi ambao ameweka kwenye ile nyimbo, na lengo haikuwa kuwalenga wabongo, alikuwa amelenga soko la Nigeria. Na ndio maana unaona sasa hivi kipande ambacho kina trend sana, ama kipande ambacho kinafanywa challenge sana, ni kipande ambacho ameweka Nigeria fulani hivi pale Ikwe. Hivi kama ukisikiliza vizuri, mimi si msanii mzuri ama sijui kuimba au sio, lakini ukisikiliza vizuri kile kipande ndicho ambacho kina trend zaidi. Lakini pia Jux tayari ana mashabiki ambao wamewatengeneza kule Nigeria, na hii ni kutokana na kuoa Nigeria. Kama unafahamu Prissy ni Nigeria, na Prissy ni mtu maarufu sana, familia yake ni watu maarufu sana, mama yake ni mwigizaji mkubwa sana kwa nchi ya Nigeria. Kwa hivyo Jux pale unaweza tukasema aliokota dodo kwenye mdodo, you understand. Kwa hiyo na anaitumia vizuri nafasi ile kwa kuweza kupushi ngoma zake kwa nchi kama Nigeria. Lakini pia Diamond amechukua hiyo nafasi ya kutaka kupushi pia naye kazi zake, na ndio maana tunaona na mtumia Jux kwenye namna moja ama nyingine kuweza kufika kwenye lile soko. Lakini pia huko nyuma tumeona mara kadhaa Diamond ameshafanya collab na wa Nigeria. Si kwamba Nigeria afahamiki, hapana, anafahamika, lakini kuna namna bado analitaka kuliteka lile soko, kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa muziki wa Afrika nchi kama Nigeria imeshaweza kutoboa kimataifa. Nadhani unaona kina Burna Boy, Wizkid na wengineo wamesha penetrate kwenye nchi nje ya Nigeria, nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo Diamond anataka kwanza kuliteka lile soko la Nigeria ili iwe rahisi kuweza kutoka zaidi ya soko kwenye bara hili la Afrika, ili naye akaweza kufanya shows kwenye stage makubwa, kwenye arena makubwa huko duniani, you understand. Kwa hiyo kwa mtu kama Diamond kuweza kufanya collab zaidi ya mbili na msanii Juma Jux ni kwamba analichungulia soko la Nigeria, kwa sababu pia ameona pia Jux ana potential pale Nigeria. Jux ni shemeji wa Nigeria, kwa hiyo na ndio maana na kiukweli Jux Nigeria anapendwa. Yaani ukiangalia hata comments za watu wakija kucomment pale kwenye post yote ile ya Juma Jux, ama ukipost hata wewe kwenye Instagram wimbo wa Jux, wa Nigeria wanakuja pale wana support, wanaweka comment zao. Na kama unafahamu Nigeria ama mashabiki wa muziki kutoka Nigeria ni watu ambao wamekuwa very supportive kwa wasanii wao. Kwa hivyo Diamond kuweza kulisteka ama kulikimbizia soko la Nigeria ni kitu kizuri sana. Though nimeona comments nyingi sana watu wakipambanisha pia wimbo wa finali ya Ali Kiba pamoja na Bien, pamoja na wimbo wa Joy wa Diamond pamoja na Jux. Though kila mtu anaongea la kwake. Mwingine anasema finali ni kubwa kuliko Joy ya Diamond, lakini ukubwa unaonekana. Wimbo wa Joy unafanya vizuri Nigeria, lakini pia wimbo wa Ali Kiba featuring Bien unafanya vizuri Afrika Mashariki. Kwa hiyo jibu nadhani ama
swali lako ambalo kwa unauliza nyimbo ipi kubwa, wewe mwenyewe pia utakuwa unaweza kujijibu, au sio? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Usahau kusubscribe hapo chini, na kabla sijakuacha lazima nikupe mchongo kutoka PMBet, kwa sababu pesa na magari vyote vipo huko. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, bye bye.